Kayaknya pura-pura kiam bang, guys. Karena kamu nih mau admin nih udah kata. Aku mau. Ina mai ma kori.
Kama anu pita suko na maji wewe. Ndio mai mako nyuma. Sawa go. Angalia hapo safa kama kuna maji kidogo. Hiyo ni equipment. Hizi ni vitu. Eh. Kuna na kuanga serious hivi na beach. Eh. Watu tai. Hizo ni za job bana. Ndio oka. Tena which. Ndio ni a meeting. No, kabla ina contact creator. Naona tenti maji ya mai. Mai kile ya fiji. Na je kero hao. Ndio. Hiyo kitu hii kitu wewe ni mbaya wewe. Inaweza ua mtu. Utatengeneza hydraulic. Eh, kaa hydraulic. Sasa dokeregera basi si kwa ndo ndeke hydraulic. Ah, ndio ndeke. Gabu ni leo, wadeke kile ya. Pedicash. Ah, ndio. One making one guy. Bora kunyanga. I have to make sure umeoga.
Nani alisema? Ikiwa kawangoi kupeke maisho. Na wakati nilimia ni follow back, haja ni follow. Ni follow back. Kawangoi, wajamia TikTok si Facebook na Twitter. Unajua hao ndo wasiwa following back. TikTok, lazima ufollow back. TikTok, enda mtu inbox, muambie inbox. Mi by the way nikiangalia tu nilo menfollow automatic na panyanga. Yes. Hiyo ni better. Hauna maji? Huko juu. Eh, alcohol bana kuna. Wewe to die maji wewe. Wewe nani alikuwa anataka maji? Mai. Kidura radhi yako. Kidura mai darling. Radhi nako. Sinaenda nyumbani. Naweza nenda pamoja. Hii iko na memory card hapa. Tunatoa memory card ile kwa computer na edit. Basi tutamtumia hiyo video. Sawa, haina shida. 66129 1 Magidio kana kwa jikira ta. KI kidula. Mwanayo huyu. Wewe na magimani ndandako ya maimani. Kai kule hania. Na huko bia oya iko. Kai kule yake. Kai na huko. Mechi yake na pedi wito. Ndio ita ni mlimo Kenya. Wewe mbona? Kai. KIDULA. Oh ni ana YouTube bado. Hata mimi na tumoe content. Wewe hata atukufanya hiyo YouTube yetu hapo ya advertisement yako. Unakuwa TikTok. Sasa zingine huyu hata ni live. Huyu ni live. Vila vila. But mvula mvula mvula. Cheza ngoma. Makuda. Na podcast. Na podcast. Hizo ndo zangu podcast na live. Mostly cheza ngoma. Unakuwa zinakuwa based on your content yako. Lakini content yake ni sisi na. Ah, lazima tu. Lazima tu ngazae. Ni kosa kwa content. Ndio ni content. But ni sense. Content. Yeah, nikaona ametoka kitu na like okay. Alikuwa tu kitambe ya. Unaweza kukweli tiba wa kupeti na original like. Ukiona mtu anaona kaplace kitu fulani anatoa simu anaweza kuchukua haonaga gas na mtu anaona kama anachukua aje. Mimi nachukua video mpaka kadhalika niambia my friend. Salamu. Uwe Edwin Kidura unaone. Ni ufanya podcast baadaye tutaanza kuitaita watu podcast tumetengeneza. Niita huko ni wamo. Haina shida ni mashine sio bakisha kununua. Kwanza ni utachoma. Mimi na gona behind the scene. Wewe utachoma wewe. Wito huyu huyu kwanza huyu ni famous wewe famous. Kama mimi nitakuita kwa podcast by the way. Hapo hii. Ana jana kulikuwa na podcast. Eh jana kulikuwa na podcast ilikuwa na huko mali gari yangu iliharibika. Sasa tunajua tesa. Alukir. Walikuwa wamefanya podcast na jaga tawa ngulia. Jana. Ngulia, eh ngulia. Preso, buieo. Buieo, mara. Tu la renda yo. Digo. Okay, kataje. Kwanza tusiongee za preso. Eh, ni preso, ni sawa. Yeah. Ndio. Gampenda njema. Mama kitutie mimi man. Ehorera. Eh, ehorera. Hatuje mudigi tuka dhume man. Hani dai wa bosi tunaone kitu. Yeah, dai wa kuna. Matuko anaweza ingia huko. No, sitaingia. Na kenda huko. Atenda huko. Eh, huko huko. Na haina kaini. Kwa nenda mako koma. Kiroga bana. Wewe kiromo simeka jana mafuta gari yako. Kireno do. Ayo rituena. Na si leo nimeka nini watu angalia accounts watu angalia. Kama kata brasi yani dhiti ni sasa kireno biha gado the petty cash. Ah. Nini za mali dhiti mado. So hizi kwa kani yangu. Ah, kwa ya da. Na suvezi nuna ni absolute funde eno. Esi ya na zitaka zote. Haina shida ya hizi zetu. Hizi ni zetu. Hizi ni absolute. Hizi ni mebuja grand. Hizi ni hakuna kitu muna ya kaga. Nani? Nani kire? Oh, to kire? Chia dare. Oh, thanks grab. Thank you. Ke? Asa dulu.
Magi, unaona nini nilibadilisha jana? Eh no. Eh ndio unasetia. Mani, yale hata mimi na mani. Na hakika. Haiko ina kinga. Unaona ina nini? Mm. Ayendi. Ile haiko ina crank. Eh tabodo, starta. Starta ignite to. Kira. Kana de tago ignite, tago igniter. Igniter. Ignite. No tambo. Tago ita garita. Nyemu ga kabura. Kabura ita. Tago ita garita. De kabura ita. Kabura ita. Fita yanu ndo. Kadia kwalia. Ah. Mwira tire kagwele. Atikanena mudu, atina kona na mudu ni unuwa mwira, atina kona na mudu ni. Oke na mudu wake makamahuri biashara. Hello do, kona hizo tiarete. Naidie to alikuo. Kyoe na ba. Bebe bia de. Ala bebe oke. Eh orekire. Oke na yo boyo ni mudu. Kigo gieni kutana. Oke na ke tumuhe joy. Atika mudu. Oke na boyfriend wa muhe joy. Akome. Akome. No yo eso da. Na yo eso da bodo yo. Hello arario ha. Nirabe. Ajiwa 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 kwenye Mungu atakusaidia uko nayo God anything so let's continue supporting this family and also kuna group ya WhatsApp yenye tutakuwa tukia pet cause leo mwili ikifika Kenya bado kuna mazishi and tutakuwa plan tutakuwa tukia update watu kwa group so big up thank you so much na wapenda kabisa hapa ni Kawangoi yes and that is a guy CKAKA Jury.